Ndio hivyo bwana, nipo kijini mzee wangu, nilikuja kuzika. Inaenda wiki ya pili sasa. Kama ni msiba ushaisha mzee. Yeah, msiba ushaisha, ila si unajua napumzika kidogo ili nikirudi huko da kukimbizana tu. Haya, kula bata. Bata wapi? Niko bwadi tu hapa. Hata hapo nyumbani kwenyewe ameniacha mwenyewe, nyumba peke yangu, ameenda shamba huko. Mimi niko natembea tembea tu vichakani, kukandani mwenyewe jao, unajua kijijini huko. Oh ya mzee, subiri kwanza, kuna pisi kali inapita mbele yangu, subiri nakupigia. Sister. Hello. Njoo mara moja. Mambo. Poa. Samani, wewe ni mwenyeji huku? Ndio, vipi kwani? Sikia. Naomba namba zako. Andika hapa. Miss Nasim. Anyway, sikia. Basi naomba hata nikupigie picha nibaki na kumbukumbu ya sura yako kwenye simu yangu. Sawa. Okay. Sasa weka mapozi hapa mrembo, weka mapozi hapa. Fanya hivi. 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 Au hivi. Picha nzuri, picha nzuri. Nzuri sana. Nzuri. Hivi. Umewahi kutumia smartphone? Si, smartphone ndo nini? Sorry. Smart ni kifaa fulani hivi ambacho kipo kinatumika kwenye simu. Nikupe nawe mua. Subiri basi. Umeona hizi picha zako hizi? Naweza nikazitoa humu, nikazitengeneza zikawa kubwa. Picha kubwa kabisa. Ukazipenda mwenyewe. Kubwa kama gari. Yaani toka huko kwenye simu iwe kubwa. Umeona hichi kitobo hiki? Sasa kuna kifaa kinaitwa wifi. Iko kifaa ndio kinatumbukizwa hapa. Na hicho kifaa ni kwa ajili ya photocopy. Kwa hiyo kutumbukiza hapa kinatoa picha kubwa kabisa kupitia Bluetooth. Sasa iko kifaa kipo kule ndani kwangu unapokaa mimi. Kama vipi? Wewe ndio kachukua picha zako. Sikia. Mimi naenda kisimani. Mama amenituma maji. Labda nikirudi ndo nitakuja kuchukua hizo picha. Sawa. Ngoja niwahi mara moja. Sikia, sikia. Sawa, nenda kisimani. Alafu ukirudi njoo basi. Mimi nakaa nyumba ile pale ya mzee mjumbe. Na ukifika usigonge wala usipige kelele. Ukifika tu utakuta mlango ushaacha wazi, wewe ingia chumba cha pili, sawa? Sawa. Uje kweli. Chukua mua, chukua. Oya Kasidi, yani mwanangu nimekuta dodo chini ya mwarobaini kitoto cheupe. Na sasa hivi nimekiambia kijegeto, yani nimekiraga iragai kinakuja geto, yani kikija sikiachi na uwa. Sio yote na mimi mtoto wa mjini mzee wangu, downtown kitambo yani. Karibu mrembo. Kuna mtu yote amekuona kati tunakuja? Mbona unafunga mlango? Picha yangu iko wapi? Usijali. Picha yako imetoka vizuri bala. Alafu na nimeprint kwenye t-shirt imetoka vizuri. T-shirt kubwa kama hii. Kaeka hapa picha yako. Alafu kesho itatoka kwenye gazeti. Na kingine, nimempigia simu msanii mkubwa sana kule Dar es Salaam. Anaitumia picha yako kwenye muziki, kwa utajiona kwenye TV, sawa? Kweli? Kweli. Basi nipe picha yangu na t-shirt. Mimi niondoke, mama ananisubiri. Nikupe hivi tu? Nipe, nikupe. Nikupe nini? Unipe nini? Tu nipe nini? Nipe kitu ambacho mimi sina, wewe unacho. Na mimi ninacho, wewe hauna. Sitaki, sitaki, usinisogele. Mimi naogopa, sitaki. Sitaki, sitaki, sitaki. Mimi naogopa. Nimekuumiza, pole, pole. Pole jamani, pole. Uf, pole. Pole. Mikono yako umeshika nini? Nilikuwa namsaidia mama kusaga pilipili ya kachumbari. Kabla sijamaliza ndo nikaja kuchukua picha zangu nikazikumbuka. Wewe umepaka pilipili mikononi? Ndio jamani, silikuwa nasaga ya kachumbari. Nini?
Pole jamani, umeumia wapi? Mbona usemi? Pole we, mikono yako sina pilipili. Usinipapase mchawi mkubwa, wewe toka. Toka. Ondoka. Mama, pilipili. Sioni. Sioni. Halo. Oya we, vipi ulifanikiwa kumla ule manzi? Kumla ya konyo.